Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai Boy Tech, Tech for Life. Kasai Boy TV, Tech for Life. Binafsi, kwa hili swala linaloendelea kuhusu Pididi, Puff Daddy. Mimi niko upande wa Pididi. Niko upande wa Pididi kwa maana gani? Unajua pale ambapo mambo fulani yanapokuwa yametokea kuhusiana na wewe, kila mtu anatamani asikike, aonekane, kila mtu azungumziwe kupitia wewe. Kwa nini nasimama na Pididi? Nasimama na Pididi kwa sababu ni tajiri mwenzangu. Unajua ukishakuwa tajiri natakiwa msimamie tajiri mwenzio. Sisimami na Pididi kwenye yale mambo yake ya kuzalilisha wasichana, kuwazalilisha kina mama. Kina mama ni mama zetu. Hicho siungani naye. Siungani naye kwenye swala la kujamiana na wanaume wenzie. Elewa swala sio la nini. Ana mapungufu yake binafsi ambayo kila mtu ana mapungufu. Hapa Tanzania kuna watu wengi wanafanya mambo ya ajabu sana, lakini kibaya ni kwamba wanafanya faraga, hatujui. Ndio mpaka hivyo mambo yao yaje yafumuke kama ya Pididi alivyofumuka. Naweza nikasema kwenye masuala ya tabia za Pididi anazofanya sisi mami naye. Lakini kwenye swala la kwamba Pididi kama aliwahi kuonekana amepiga picha na mtu fulani, basi ni adui. Basi huyo mtu naye tujue ilikuwaje. Mbona kuna watu wabaya huku ni wauaji wako mtoani? Wanakutana na watu wengi lakini hawaui hao watu. Lakini unakuta siku ya siku unakuja kumkamata, amekamatwa na polisi, ameua, ni muuaji. Kuna watu walikutana nao kuwaua. Mfano kama sasa hivi naona kila mtu anamtag Diamond kwamba oh Diamond, hebu tuambie huko kwa Pididi ilikuwaje jamani? Ina maana Pididi yeye kila mtu aliyeko anakutana naye basi anafanya naye mapenzi au inakuwaje? Mimi kwa Diamond nimeona kama mnamuonea. Lakini pia hata Pididi ni binadamu wa kawaida. Mbona Njombe huku tunasikia kesi za ajabu ajabu, watu wanalawiti watoto, watu wanafanya nini, wana mambo ya ajabu. Kwa hiyo kwenye masuala ya mafuta, kwenye masuala ya kujamiana na wanaume wenzie, kwenye masuala ya kuzalilisha wanawake, hayo mimi siungani naye. Wala siko naye. Lakini kwenye swala la mtu kumchukia tu eti kwa sababu ni tajiri, hapana. Au kwa sababu tajiri kafanya ndio ionekane matajiri wote wana mambo hayo, a. Mage nimeona wengi mnanitaji sana. Oh chifu. Pelele tukapana. Jamani, watu tukose kuwa na hela. Watu kuwa na hela iwe kero. Kwa hiyo mimi binafsi nasimama na Pididi. Ila kwenye masuala yake hayo ya kishoga shoga, siungani naye. Lakini kwenye swala la kumuonea, kwamba eti kila mtu ambaye alikuwa naye, ambaye labda amewahi kupiga naye picha au ambaye amewahi kumsaidia, basi alifanya naye mambo yake hayo ya mafuta, hayo ni mambo yake binafsi, ni faraga zake. Kuna watu tuko nao huku mjini wana mambo ya ajabu ajabu sana, ambayo siku ya keja kaonekana hadharani tutazikana basati hapa. Kwa hiyo mimi binafsi, kama mtanitukana sawa, lakini kwenye swala la Pididi, Pididi ni binadamu, ana makosa, tumchukulie kama alivyo, eti tusimchukulie kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Alafu wengi naona mnao livumisha hili jambo, mnataka tu upepo, wengine mtrendi, wengine mnini. Lakini kadi mnavozidi kulizungumzia, ndivyo mnavozidi kuharibu pia na vijana wetu waonekane kama oh, hili jambo kama Pididi kalifanya, basi mbona kama sio baya. Yani kadi mnavozidi kuliongelea, ndivyo tunavozidi kulipeleka, yani watu waanze kuona ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri hili jambo la Pididi tungeachana nalo. Mimi siko na mawazo kama watu wote wanaofikiria kwamba Pididi ni mbaya. Hatujasikia upande wake. Mimi hata upande wa shetani na Mungu, ukiniuliza swali, mimi nitasema mimi shetani sijamsikia akijitetea. Kwa hiyo siku shetani akijielezea ndo nitakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu yeye. Lakini for now, no. Siwezi kusema kama shetani ni mwema au ni mbaya. Kwa sababu yeye kwa upande wake hajajielezea. Sije kukiona kitabu shetani kaandika jinsi alivyofanya hayo mambo yake. Kwa hiyo Pididi. Mimi nasimama na Pididi. Ila sisimami na mambo yake. Mimi niko upande wa Pididi. Lakini masuala yake ya mafuta, Hayo ni ya kwake mwenyewe, lakini masuala mengine.
ushakuwa icon, kila mtu atataka trendi kupitia wewe. So mimi sioni kitu kibaya. I'm done. Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai Boy Tech, Tech for Life. Kasai Boy TV, Tech for Life.